This is a very trying moment for both me and my family. For those of you who know me, and I direct this to the people of Mombasa. I've been in the political field for in excess of a decade. And throughout my life, neither myself nor any of my family members have ever crossed the line of meting any form of violence on anyone. My stand has always been there, and this is known to yourselves, that even when I go out on public platforms, my policy is a policy of never mentioning anyone, never talking vulgar, never doing anything. It's a bit shocking that it is now being deemed for public perception that both myself and my 74-year-old mother would be part and parcel of a heinous act of this magnitude. Like I said, we have never. And for those of you who know me, for those of you who know my family, for those of you who know the kind of politics that I've always preached, we have never, nor will we ever stoop that low. Power is transient. And I want to now give my version of trying to hold this for so long. Probably about a couple of weeks before the unfortunate incident that is said to have been done on this young man. I live next to my mother. My mother's house was invaded, not once, but twice. And every one of those incidences, we reported it. In the invention of my mother's house, nothing else was taken except a laptop and a mobile phone. CCTV footage were provided to the authorities. My family car was approached by armed people. A report that was made. When this unfortunate incident happened, and when there was a video that had started circulating, that talked of words that I cannot even be able to state on my mother, on the mother of my children, the first thing that I did was speak to my family. And we, in unity, agreed we will do whatever we have always been doing. Leave this to the Almighty. It is unfortunate that a sad scenario like this is now being used for political . I'm more than willing to state this to the authorities. This young man has sent me personally messages in excess of 800 messages from different numbers. I have never responded to any one of those messages.
the doctor in charge at Cross General Hospital received a call from a senior politician threatening him. And I only knew that this young man was not even in the hospital when the doctor actually called me to tell me that this young man is not even here, and we're receiving calls of being threatened, trying to be told and coerced into writing things. Others are stating that I wish not to be able to go to the DCI. If there's anyone who wants to clear the name in this matter, it is none other than myself. The summons were to today. We were requested not to go today anymore. My CEC was arrested for no other reason except the fact that he's someone who has been through me and with me in my political journey. CEC has been released, told to go back again. And this country has a history of people being coerced, people being coached to talk about things. The president himself had witnesses being coached when he was at The Hague. I want to reiterate again. As much as I feel sorry for whatever happened to this young man, the spirit of my family, we not only forgive and forget, but we let the Almighty. I'm truly I hurt not for any other reason, but my mother being dragged, being abused, and then now being accused together with her son just because she gave birth to me. One day, we will all be looking at each other. And I really, really pray and hope that the police will get to the end of this, that we'll get to the bottom of this whole thing. And for those who probably don't know me, probably don't know what my values are, I have passed through worse. I have been abused. People have tried to physically harm me, my family, but we ever maintained our cool. It isn't who we are. I have every intention of clearing our name. I have every intention of ensuring that those who are behind this form of malignment will equally be brought to book. Kwa wale wenye kunifahamu, wenye kuifahamu familia yangu, mamangu, mama Nasima, na miaka 74,
Hii si mara ya kwanza sisi kutukanwa. Tumetukanwa mara nyingi. Tumetukanwa matusi kila aina. Hakuna hata siku moja nyinyi kama wana Mombasa mumeniona, mumesikia ya kuwa mimi nikawa ni mwenye kujibu tusi kwa tusi. Sijawahi kuwa ni mwenye kuinua mikono wala familia yangu. Mpaka mwisho baadhi ya watu wakasema ya kuwa huyu ni mpole kupita kiasi, ya kuwa hafai kuwa ni kiongozi. Leo Mungu ametujalia tumeweza kufika hapa. Nyinyi kwa watu wote wengine mwanifahamu mimi vyema zaidi. Na pengine nitakuregea nyuma. Ili muweze kufahamu yale ambayo kwamba familia yangu na mimi mwenyewe imekuwa tukipitia. Kabla hata mikasa yote haya kutokea. Nyumba yangu na nyumba ya mama ni ukuta mmoja peke yake ndio ambao kwamba una weka zile nyumba kwa tofauti. Tumeingiliwa si mara moja, mara mbili. Nimepiga ripoti mimi mwenyewe binafsi. CCTV zikaweza kuchukuliwa na zikapelekwa kwa wale ambao kwamba wenye kuhusika. La kushangaza, hamna dhahabu, hamna jambo lolote la thamani lilochukuliwa isipokuwa ni simu na laptop, kompyuta moja. Gari ya familia yangu imeweza kufuatwa na watu wenye bunduki. Jambo ambalo kwamba nimeweza kuliripoti. Na wahusika wakafika na wakasema watafanya utafiti. Na hata ile video kumtukana na kutusi mamangu na mama watoto wangu, tulikaa chini kama familia na kwa kauli moja sote tukakubaliana ya kuwa na hili pia tutamwachia Mungu. Nasikitisha, wala si msimamo wetu sisi, kwa ni watu ambao tutaingia katika mizozo ya kufanya mambo kama haya ambayo kwamba yanasemekana yamefanyika. Licha ya hayo, nimeona mamangu aliyenizaa kwanza aliandikiwa summons afike. Mimi nimeandikiwa summons nifike. Anashindwa kwa wale wenye kumjua mama Nasim. Pale tulipo sisi. Na hata ile video ilipokuwa ilipotoka, kama binadamu yoyote nilisikitika. Lakini hakuna bora kama mzazi akikwambia yachukulie na haya pia yatapita. Tunaishi ya kuwa hatujui yote kwa sababu watu wameamua kuchukua janga kama hili. Na kama kuna yoyote ana hamu kuhakikisha ya kwa Mungu atujalie ukweli wake mwishowe uweze kutokea, hamna kama mimi. Familia yangu ni wale wenye kutembea. Mamangu, nyinyi nyote mumfahamu. Na umri wake mpaka leo. Akitoka hata hataki hata magari, hataki askari, hataki lolote, anapanda tuktuk. Ukweli utakuja kudhihirika.
Na kwa wale wenye kusema ya kwa sina nia ya kuhakikisha nimeandika statement, hamna la ukweli. Niliitwa, tumeandikiwa tena kuambiwa kwa la hautakikani. Mamangu alinizaa, mama miaka 74 hata nashindwa. My mother. All I can say that I wish this to be unknown. And kama vile nilivyochukua kiapo, nachukua na kiapo leo, yale ambayo kwamba yajaribu kwa sababu ya siasa kuniumiza mimi, kuniumiza na familia yangu, kweli utakuja kudhihiri. Kweli utakuja kudhihiri. And all of you know me. Each and every one of you in here knows me. Nyote mwanijua. Sentence. No questions.